Kaya hapo kwa hivyo ukawa mahali stendi huko stepu. Siko sawa sasa. Hapo kamili. Ndio hii sasa. Sidiyo ulikuwa nauliza mbona hii, hai record. Mimi nimerekodi hiyo muda yote kumbe hii kusave. Imeniudhi na hiyo yote kuchoka yote hiyo. Unaona wakati ulimaliza kuna mahali na kuambia save labda ndio huko. Yangu na uwa unarudi automatic nyuma. Ukirudi nyuma automatic. Kwa series zingine zote ili record. Natakikana kwa kamera moja iongezwe ile side ya chini. Hakuna. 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 Natakikana kwa time waongeze moja kwa kamera huko chini. Nimemuinamishia. Nimemuinamishia kwa sababu. Kwa sababu ya kofia hii. Nakaa inaelewa hiyo parisi ni sawa. Hii hapa. Hapa. Hiyo kamera inatosha iwekwe. Pande ile. Huko chini kwa hiyo kona. Nichukue. Unaona sasa wamechukua tayari sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side. Oh. Regional office wa huko nani? Ama Suluku umepewa? Ni office ya Kuna mwenye na hivyo nitumia sawa tu na sawa nitapata tu. Nimepigia tasi mwachukua.